Nandeke ba, masakana nandeke me ba. Oh, they inisi anasi apa. Thank you so much. God bless you. Where masakete abai jagamwe. So I really need to go and get ready. Nienda kwa hiyo function. Meshukuru wale wote wamejitoa. Our ministers, our chief officers, our workers, directors, watu wa Machakos, security team of Machakos County. Thank you very much. We really appreciate watoto wetu, MPs, governors, wote wale wamekuja hapa, our senator, our women rep, the media, the fourth estate. Thank you very much. Mimi na yule nimesahau tu, Mwenyezi Mungu anisamee. Mimi ninawapenda wote. Ah, even oh, na masekete huyo ba, ndiye sopona. Na ndeke ba, masekete na ndeke me ba. Oh, they inisi anasi apa. Thank you so much. God bless you. Wewe masekete abai jagamwe. Kona kona nye tutodo kuya kateke. Ino wisi nasi akaba mama, kaba mama, kaba na masako wabina toka utenga. Na tuino nenge, yuni shoka nasi wabina toka utunga. Ubangiri tequila kona kukeka la ulaya. Thank you very much, guys. God bless you. Asanteni sana.